Mimi naitwa Abbas Ramadhani Abbas. Nilipopata taarifa kwamba umetakiwa kukaimu nafasi ya shekhi wa mkoa, hapo kwanza ilinitoka kwa mara ya kwanza furaha. Nilikatikiwa na furaha, ukafunguka mlango wa huzuni. Nikasema subhanallah, nimepewa jukumu la kuongoza watu katika mkoa ambao mkubwa namna hii. Ni hivi, kwanza unaanza kuangalia tu jukumu la kuongoza kwanza familia tu. Familia tu, wala usende pengine. Alafu unatoka kwenye familia unaingia jukumu la kuongoza mtaa. Tazama kichwa kinavuma. Kwa hiyo masala ya kutumikia watu ni kwamba sasa unaondoka kwenye 70%, unaigawa 70% nzima ambayo ukiipa familia yako na ndugu zako na jamaa zako. Mapenzi na utumishi sasa unagawa, unapeleka kwa jamii za nje. Kwa hiyo ililipokuja swala hilo, akili yangu yote ikatazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaelekeza nini kuhusu uongozi. Uongozi ni kitu cha hatari sana. Watu wasikitamani wala wasikipiganie. Kwanza usitamani wala usikipiganie, ili usikum wa nafsi. Na wahusia watu wote wasitamani uongozi wala wasiupiganie, ikiwa wanataka kuwa viongozi waadilifu kweli. Ishu ya uongozi ni kitu kizito sana. Kapo lako la hisabu au daftari lako la hisabu umeliongezea kalamu za kuandika wale malaika mema yako na mabaya yako. Yalitosha kukuandikia wewe mwenyewe tu. Hili ndio jambo lililonitia huzuni sana baada ya kupewa kazi hii, kwamba je, nitaleta mabadiliko gani ya Waislamu na ya jamii mbalimbali inaoishi katika mkoa wa Dar es Salaam? Hilo swali ndilo linaloniweka katika kiti hichi. Mabadiliko gani hayo? Maelezo mabadiliko gani nataka kuyafanya katika mkoa huu wa Dar es Salaam yatafuata baadaye. Lakini kwa swali lako ndugu mwandishi wa habari kwamba ulijisikiaje, nikwambia kwamba nilijisikia huzuni na maumivu makubwa sana. Sikupata furaha hata ya chembe katika jambo hili. Na umeondoka sasa wabasi wangu nimekuwa ni sasa ni mtumwa wa watu wa mkoa wa Dar es Salaam. Yes. Sio tu kaimu shekhi wa mkoa, la, naomba ongeza jambo hili kwamba mimi nimeamua kuwatumikia na mtumishi wa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Yes. Mimi nashukuru sana ushauri wako tu kwa vijana, aidha wasichana na vijana wa kiume. Ushauri wako kwa wasichana tu, vijana wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqillah haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Wahusia wangu kwa vijana wote ambao new generation ya sasa hivi wanakwenda kwa mhemko, wasiende kwa mhemko. Sisi malezi tuliyapata, niliona kitu fulani kwa adabu mnioji, wacha nikwambie. Kuna shekhe mmoja nilimsalimia mimi kwa adabu sana. Wacha nimtaje kwa sababu ni jambo ambalo ninajifakharisha nalo kuwa na adabu. Sheikh Hassan Chizenga, wakati nilipoenda kumsalimia, nilimsalimia kwa adabu kwa sababu kwanza ni kiongozi wangu katika dini. Pili, alinisomesha. Tatu, mkubwa wangu kiumri. Kuna watu wakaandika yani anapiga mpaka magoti. Yes. Nani sasa nawajibu, hili nitajibu. Mimi adabu na ishma na unyenyekevu ndio malezi alionifundisha baba yangu. Yeah. Kwa mtu wa aina yoyote, hata wewe unaosema nitakupigia tu magoti. Kwani mimi nikipiga magoti nimesujudu? Sijasujudu mimi. Kwa hiyo sasa kuna mambo mengine hawajaelewa watu hizi tabia. Wanaona kumbusu mtu mkono au kumsalimia watu wa bara. Kuna shekhe mmoja siwezi kumtaja jina lake, nimekwenda nyumbani kwake, nimemuona hamsalimii mama yake, ila mama yake mzazi anatambaa kwa kupiga magoti. Na amebarikiwa sana huyo shekhe, na ana desturi kila wiki anafua nguo za mama yake. Nikamwambia kwa hili umenizidi na mimi sikubali, nitashindana na wewe. Adabu hizo hakuna. Kwa hiyo mtu ukimpigia magoti kwa watu wa bara, yes. Sisi watu wa pwani unaona kama unajipendekeza. Kwa watu wa bara ndizo salamu zao hizo. Yes. Umeshanifahamu? Sasa kuna mipango fulani hapa mjini
heshima, watu hawajalelewa majumbani mwao. Na wengine wanakiona watu wakubwa tu, watu wazima, wanaona wanastaajabu kumsalimia mtu kwa kupiga goti hivi. Ni kawaida sana. Ni kawaida sana. Not big deal, haswa issue. Ile ni adabu ambayo mimi nimelelewa naye na baba yangu mzazi. Tokea na miaka nimeona vile. Nimemwona baba yangu akiheshimu mashehe wenzake, akiwasalimia kwa kupiga magoti. Mashehe wenzake na wengine aliwazidi rank, lakini akiwapigia magoti wakasalimia, kwa not big deal. Sasa ndio ulivyoniuliza maswala ya vijana, hawafahamu sasa adabu hizo. Nimeshanifahamu kutu wao vijana wako katika mitandao. Sasa mimi naoiomba jamii kama kaimu wa Sheikh mkoa, fundisheni malezi ndani ya majumba yenu. Malezi tarbiyatul islamia ikipotea katika majumba, mfahamu na tufahamu hasara itakayopatikana baadaye ya kizazi ni kubwa mno. Mtu mwanao ulimzaa anaweza kukutukana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.